Tangu mwanzoni mwa mwaka huu, dunia imejipata katika njia panda kufuatia mageuzi makubwa ya kiutawala nchini Marekani. Rais Donald Trump alitangaza sera mpya ya kiuchumi na kila taifa la dunia likawekewa ushuru wa forodha kwa bidhaa zake. Chumi changa hususan za Afrika zimeendelea kuumia na sera mpya ya kibiashara katika kuleta tija ya ushawishi wa Marekani duniani. Muungano wa mataifa 20 ambayo uchumi wake unakuwa kwa kasi, G20, uliweka kikao cha pamoja kama hatua ya kuleta tija ya kiuchumi kwa mataifa yaliyostawi na yenye kipato cha chini. Afrika imebahatika kuandaa kikao cha G20 pale Afrika Kusini, ambaye pia ni mwanachama. Hata hivyo, kikao hiki kimesusiwa na Marekani na Argentina kwa sababu za kisiasa na sio za kiuchumi. Matarajio ya wengi ni kwamba sauti ya Afrika itasikika katika dunia ya chumi ibuka. Tahariri yetu inahoji ikiwa G20 inaleta tija Afrika au ni hema tu ya dola tajiri kufurahia jua na hewa safi ya kanda. Mkutano wa G20 unaoandaliwa mwaka huu nchini Afrika Kusini unafanyika katika mazingira ya ukakasi mkubwa, si kutokana na migawanyiko ya kisiasa duniani, bali pia kutokana na uhalisia mchungu kwamba kundi hili limepoteza dira yake ya awali ya ushirikiano wa kiuchumi wa kimataifa. Wakati bara la Afrika linazidi kuumia kwa athari za ushuru mpya wa Marekani chini ya utawala wa Donald Trump na muafaka wa AGOA ukiwa umekufa kifo cha polepole, swali kuu ni bado G20 ina maana yoyote kwa bara hili? Afrika inashuhudia kushuka kwa thamani ya biashara yake kutokana na sera za kulinda viwanda vya ndani vya Marekani. Trump amerejelea siasa za kiuchumi za ukatili wa kibepari, sera zinazolinda tajiri na kubana maskini. Wakati huo huo, AGOA ambayo ilipaswa kuwa dira uhusiano wa kibiashara wa haki kati ya Marekani na Afrika imegeuzwa kuwa kadi ya kisiasa, inatolewa na kuondolewa kulingana na nani anayecheza muziki wa Washington. Ni unafiki wa hali ya juu kwamba Marekani kupitia kwa Trump sasa inataka Afrika Kusini kufukuzwa kwenye G20 kwa madai ya ubaguzi dhidi ya wazungu, ilhali historia ya bara hili inabeba maumivu ya ukoloni na ubaguzi ulioasisiwa na wazungu hao. Kauli hiyo si tu inachochea majeraha ya kihistoria, bali pia inadhihirisha dharau ya kina Marekani kwa bara la Afrika. Tumeona simulizi hii mara nyingi, Marekani ikijitoa WHO, kujitoa kwenye makubaliano ya tabia nchi ya Paris, na sasa kulenga G20. Ni mtiririko wa ubinafsi wa kidiplomasia unaovunja moyo wa wote waliokuwa na matumaini ya dunia ushirikiano. Ikiwa G20 imegeuzwa kuwa klabu ya mataifa ya magharibi kujipigia makofi na kujadiliana mikataba yao ya kibiashara bila kujali wengine, basi kweli Afrika Kusini haipasi kuwa sehemu yake. Afrika haina sababu ya kushiriki kwenye kikao kinachozungumzia uchumi wa dunia, lakini hakisemi lolote kuhusu maskini, madeni au mfumuko wa bei unaoangamiza bara hili. Haina maana kukaa mezani ambapo sahani ni ya dhahabu, lakini chakula ni cha wengine. G20 ya leo ni kivuli cha dhana ya ushirikiano wa kimataifa. Ni klabu ya wenye nguvu wakijadiliana jinsi ya kudumisha nguvu zao, huku wakitupa makombo kwa waliobaki. Kwa hivyo, badala ya kuomba fadhila kwenye meza ya G20, Afrika inapaswa kujenga meza yake yenyewe. Bara hili lina soko lenye watu bilioni 1.4, rasilimali nyingi na nguvu kazi isiyochoka. Ikiwa sauti yetu haitasikika G20, basi ni wakati tuanzishe A20, kundi la Afrika 20 lenye ajenda ya kweli ya maendeleo ya bara. Kwa sasa G20 ni ishara ya dunia inayogawanyika zaidi, dunia ambayo inaendelea kupuuza sauti za walio wengi. Na kama kikao hiki kimegeuka kuwa jukwaa la ubaguzi, unafiki na ubinafsi, basi bora kiitwe jina jingine badala ya G20. Afrika haipaswi kuwa mwangaliaji katika mchezo wa uchumi wa dunia, inapaswa kuwa mchezaji mkuu. Ni wakati wa kuacha kujipendekeza kwenye meza matajiri na kuanza kupika chakula chetu cha maendeleo kwa mikopo yetu wenyewe.